Nairobi na Mlima Kenya na Kenya yote. Serikali tutailinda, tuichunge na hakuna serikali tutagawia mtu. Ama nyinyi watu wa Kericho mnataka tugawe? Tugawe tusigawe? Tushikilie? Mutashikilia? Ndio maana tumeambia yule mzee, yule jirani wenyu hapa chini kwa sinajia, eh? Tumemwambia na yule sponsor wake, sisi leo wa Kenya wameonyesha wanataka amani Kenya. Ile pesa wanatumia yenye walipora kuleta mauaji Kenya, wananchi wa Kenya wamedhibitisha wanataka amani na hawataki kubaguliwa na misingi ya ukabila, fujo na ghasia. Kericho mekubaliana? Mimi nataka niwahakikishie sisi kama wabunge, ile mambo ya mswada ya Finance Act ambayo inashughulikia wananchi wa kawaida, ile ushuru tuliongeza kwa watu wenye wako na pesa mingi, hiyo kama ndio wanatetea kupitia kifo na mauaji na kuharibu mali ya wananchi, sisi hatutawakubalia. Kericho mekataa? Mumewakataza? Nikirudi Nairobi niwaambie Kericho iko chonjo, iko kwa Kenya kwanza. Harambe! Bado mko hapo? Mushikilie hapo pande hii, pande ile ingine tumeshikilia. Na mtu hakucheza. Kericho oye! Chamgei, big up Kericho. Muko chonjo? Mimi nilijua muko chonjo, lakini sikujua ni kiasi hii. Mumesikiria rais wetu? Sasa mimi nataka nitume ujumbe kwa wale majamaa wa maandamano. Wao walikuwa wametuona usiku, sasa kumekucha, wamejua rais wa Kenya huyu akikuwa mtoto sio yule alikula sererak, huyu sio yule ya mkate ya bluebird, huyu ni wa murusik. Na walikuwa wameona makamu wake usiku, na wakatuona sisi usiku. Sisi sio wale wa sererak, sisi ni mokimo na guase na doma. Na ndio tunawaambia, kama nyinyi ni wanaume, simungetokea leo. Simumeona leo hakuna maandamano. And we want to tell them from here in Kericho, the politics of conmanship, the politics of violence, the politics of brickmanship has come to an end in Kenya. Kenya is a country on the rule of law. Na hatuta allow mutu yeyote aturete maandamano kama jia ya mkato ya kuogoza Kenya. Na ya mwisho, I want to tell them, nyinyi ya kinatinga, na wewe Rais Uhuru Kenyatta abea mestaafu, next time, wata kuwada watoto wa Kenya na watoto wa Kenya na vijana. Kama nyinyi ni wanaume, kujeni maandamano nyinyi wenyewe, tuonane na nyinyi macho kwa macho. Na mukituona, hatujabeba watoto, na kama tumebeba tumeweka chini. Wanaume waonane, hakuna mtu ataharibu vitu za Wakenya tena. Na ya mwisho kabisa, muadamane nyinyi watu ya maandamano, muadamane juu ya meza, muadamane juu ya nyumba, muvae sufuria kwa kichwa, hata muvae karai ya kupikia chapati, hata muvae karai ya kuoga, hata mufanye nini, hata muende kwa waya ya stima mushike, hata kwa transformer mushike. Hakuna serikali ya mkate nusu. Asanteni sana na Mungu awabariki.